Ni nani mzuri wa kufuata, mzuri wa dini kuliko yule ambaye ameusalimisha uso wake kwa Allah tabaraka wa taala, akawa ni mukhlis, akafanya ihsan kwa kutenda yale ambayo ameelekezwa na wale waliotumwa na Allah kuja kumuelekeza mwanadamu, na akafuata mila ya Ibrahim, mila ambayo ni hanifa, ni mila ya kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala, ukajisalimisha kwa Allah tabaraka wa taala, ukayaelekeza matendo yako yote kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na ukaacha mila zote na desturi zote ambazo haziendani, ni kinyume na utaratibu na desturi na mila ya Uislamu. Hii ni neema kubwa. Mfumo huu ni mfumo kamili. Dini ya Uislamu ni dinun kamil, dini iliyokamilika. Kuanzia itikadi, ukisoma itikadi ya Uislamu haina ghumudh, haina mafundofundo wala kufungwa, tofauti na itikadi nyingine. Kuna itikadi ziliwapelekea wale wafuasi waone kwamba hii si dini. Mfano itikadi ya utatu. Itikadi ya utatu imewashinda wenye itikadi hiyo. Mungu huyo ni baba, Mungu huyo amegawanyika katika mtoto, Mungu huyo amegawanyika katika Roho Mtakatifu. Kimoja alafu kimegawanyika katika tatu. Itikadi hii ya Trinity imewashinda wenye itikadi hii, na Allah tabaraka wa taala alipinga, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Uislamu ukitazama itikadi yake ni itikadi ya wazi, inakubalika na akili sahihi salimu aliyomuumbia Allah tabaraka wa taala mwanadamu. Uislamu ukitazama ibada, mafunzo ya ibada tunaozifanya, tuliofundishwa, ni mafunzo yako wazi, yanakubalika kisheria, kiakili, kimaumbile ya mwanadamu. Ukitazama miamala mbalimbali ya nikah, ya ndoa, miamala ya biashara, utauona Uislamu ni dini iliyokuwa kamili kabisa. Mafunzo yake ni mafunzo bora, mazuri, hayana mfano. Tizama kwenye ndoa, namna sisi tulivyofundishwa jambo la ndoa, kuoa. Mfano kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, dini yetu imetufundisha hivyo. Jambo hili laendana, chilia mbali sheria yenyewe, akili ya mwanadamu, maumbile ya mwanadamu, mwanaume kuoa zaidi ya mke mmoja. Wale ambao wana mmoja tena kwa uhai na kifo wanatatizika sana na jambo hili. Maumbile yao yakinzana na utaratibu wa dini yao. Ndio maana maeneo waliojikita watu hao wa mke mmoja kwa uhai, kwa maisha na kifo, ni maeneo yanaongoza kwa takwimu ya juu kabisa ya ukimwi. Yawezekana mtu ana mke mmoja katika dini yake, lakini ana vimada 11. Halafu wakawazuga Waislamu kwamba ndoa zaidi ya mke mmoja ina matatizo mingi, ndoa za mitaala zikafundishwa maskuli, ni sababu ya kuenea kwa ukimwi. Lakini tukitazama maeneo ya watu ambao wana mafunzo hayo ya mke zaidi ya mmoja, takwimu ya ukimwi au asilimia ya watu wenye ukimwi ni ndogo, yawezekana chini ya 0.